ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yami Yami TZ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Ukhti Surya, natokea katika kampuni ya Yami Yami. Nawatakia watu wote dunia nzima kheri ya mwaka mpya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ukhti Adila Benasor, natokea kampuni ya Yami Yami. Nawatakia watu wote kheri ya mwaka mpya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Maida Khatib Miraji kutoka kampuni ya Miami, na watakia watu wote heri ya mwaka mpya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Farida Abdul Muhammad kutoka kampuni ya Miami, na watakia watu wote heri ya mwaka mpya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ali Ahmad kutoka Amani mjini Zanzibar, ni producer wa Akaz Records. Na pia ni member kutoka Yami Yami Company, na watakia kheri ya mwaka mpya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Mudhir Abdiyahia, ni mfanyakazi wa Yami Yami kupitia kitengo cha mawasiliano na habari ndani ya Yami Yami. Tunawatakia mwaka mpya wa Zanzibari wote, wa Tanzania wote na duniani kwa ujumla kheri ya mwaka mpya ya mwaka 2021. Na pia vile vile tunachukua nafasi hii kumomba Mwenyezi Mungu ajalie mwaka huu wa 2021 kuwa mwaka wa mfano, kuwa mwaka wa maendeleo ya mambo mazuri, na pia kuwa mwaka mzuri kwa wafanyabiashara wote. Sisi kama Miami tumejidhatiti na tumejiandaa zaidi na ubora zaidi kuweza kuwaletea kile ambacho wanastahili wateja wetu. Kama slogan yetu inavyotueleza, Yami Yami, love your baby, love your family. Asanteni sana, heri ya mwaka mpya 2021. Assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Dr. Muhammad, natokea Miami, na na furaha kubwa sana kuweza kuwatakia Wazanzibari na Watanzania wote heri ya mwaka mpya. Pia tuendelee kuomba muendelee kuichagua Yami Yami, kampuni ambayo ipo kwa ajili ya watu wote. Asanteni sana. Yami Yami TZ, tumekufikia.